Okay guys, tuone namna ya kuload data kutoka katika server fulani na kuja kuzidisplay kwenye server nyingine kwa kutumia Ajax, jQuery pamoja na PHP. Huu ni mfano wa hizo data ambazo of course zipo kwenye server fulani na kisha kuja kuzidisplay kwenye web browser ya client. Tutatumia database ya MySQL ambayo ni hii hapo. Kuna hatua kadhaa ambazo utabidi uzipitie pale ambapo unataka uload hizo data kutoka katika file fulani ambayo lipo kwenye server fulani somewhere. Step number 1, itabidi create API, application programming interface PHP file, na hiyo itakuwa ni file ya PHP. File la PHP litafanya kazi ya kuselect data kutoka katika database. Hilo file ndio hiyo API. Baada ya kuselect data, utatumia JSON object kupush hizo data. Kisha hizo data zitakuja kupokelewa katika file ya HTML. So file HTML lenyewe itakuwa linafanya kazi ya kuzipokea data ambazo zinatoka katika file la PHP. File la PHP ndio hiyo application programming interface. Kwa unapokuwa unazipush data unatumia JSON. Unapokuja kuzipokea unazipeleka kwenye file la HTML ambazo zitakuwa na kodi za JavaScript pamoja na jQuery zimechanganyika kidogo. Step number 5, utatumia jQuery method. Kwa zipo method built-in za jQuery kwa ajili ya kusend Ajax request to API. Kwa hiyo ili uweze kuzidisplay hizo data kwenye ile file ya HTML, kwanza prepare request kisha send request. Ukisha send request utakuja kuprocess response ambazo zinakuwa kwenye ile file la PHP au API. Kisha display data hizo kwenye web browser ya client au kwenye hiyo server nyingine kwa kutumia table format au kwa kutumia format nyingine za kudisplay data. Advantage, faida ya kufanya kitu kama hichi, kutumia Ajax na jQuery kwa ajili ya kufetch data, kwamba hakuna kudelay kwa page kuload. Hakuna page load inakuwa ipo kwa sababu unakuwa load data ukiwa katika file la HTML, sio file la PHP, kwa sababu file la PHP data ina take time kuweza kuload. Kama server ipo online inabidi take time pale kuweza kuestablish zile connection. Okay, now so Ajax inasema kama asynchronous JavaScript and XML. Hiyo inasema kama Ajax asynchronous. Manake una prepare request, una send request, una process response katika hali ambayo kwamba ni asynchronous. Yaani hakuna page kuweza kuload. Kwa hiyo client inaweza kawa ni server lakini itakuwa ni client, send request kwenye hii hatua unayoiona, na send request kwenda kwenye server. Request hii inakuwa ni get request. Get manake anataka kupata value. Then server atachokifanya, utakuwa na API ndio ile file ya PHP. Ile file ya PHP litaleta hizo data kwenye file nyingine la HTML. Hapo ndo una response una process hizo response kisha display hizo data. Okay, so da kwenye htdocs utaenda katika XAMPP htdocs, then utatengeneza directory, unalipa jina lolote. Ndani ya ile directory utatengeneza mafile mawili. La kwanza litakuwa ni API, la pili litakuwa ni la HTML, litakuwa ni just index. So utafungua editor ambayo unaitumia kuandikia kodi za HTML. So mimi nishatengeneza tayari directory ndani ya htdocs ambayo ni kama ndio web server yenyewe. Ndani ya htdocs hiyo na just kutengeneza new file, lakini hiyo file itakuwa ni la PHP na nalipa jina la API. So nitalipa jina la API lakini file extension.php. Kisha nitaklik okay. Sasa hili file la PHP kazi yake kubwa ni kufetch data. Kufetch data kutoka katika database. So step number 1, establish connection. So tunatengeneza variable inaitwa variable con kama kawaida, ambayo itakuwa inafanya kazi ya kuestablish connection. Iko to mysqli_connect. Hii ni built-in function. Inapitisha argument 4. Ya kwanza ni hostname ni localhost. Ya pili ni user by default is root, default user, na password no password for root. Then database name of course na assume kwamba database imeshatengeneza. So ukija katika browser yetu, ukija katika phpMyAdmin, na assume database inaitwa tutorial ambayo tumeshatengeneza na ina table moja. Table inaitwa employee. Table employee ina column ya first name, last name, gender, email, department, date and salary. So hii table name is employee table name. Database name is tutorial.
Kwa hiyo na assume kwamba nimeshatengeneza hii table na data zishakuwa inserted. So hapa naandika database name ni tutorial. Just tutorial. After then unakuja hapa una just terminate hapa kama mwisho. Okay, now so tumesha establish connection tayari. Hatunafuata ni just ku fetch data from the database. Fetch data from DB. Okay, now so tunatengeneza variable, tunaita variable SQL equal to select. So tuna select hizi columns hizi hapa, first name, last name, gender, email, ndio column tunazozi select. So hapa select first name, again last name and gender and email. Then unakuja kuselect column nyingine inaitwa department. So na just kuandika pa department, another column. Then another column is date. Kuna column ya date, so date inatakuwa i format. Then andika keyword inaitwa format, date format, date underscore format. Hii ni built-in function natumika kuformat date kwenye bracket. Then nahitaji hiyo column ambayo nataka ni format inaitwa date. Then itakuwa na format ifuatayo. Just okay. So inakuwa ndani ya quotation namna hii. Then nafunga hiyo bracket. Okay. So hapa na format date. Na format date. So naanza na percentage sign namna hii, then naandika M, naacha space, percentage, naandika E, naacha space, percentage, kisha naandika Y. Then unasema is date. Then unaweka comma. Last column ni salary, hiyo hapo. So na hiyo ni format salary. So hii column ya salary yenyewe na format huko katika lemba ya kwamba ni monetary format hiyo salary. So naandika hapa salary, sorry format. Then nahitaji hiyo column ambayo naifanyia format ni salary. Then naweka comma, naweka 2 decimal points. Then as salary. Then from where? From table name ni employee. After then na just kupose hiyo quotation, then ina terminate. Kwa tayari hapa nimeshaandika SQL, then kinachofuata ni ku execute the query. Execute the query. Okay, now so na declare variable, itakuwa inaitwa variable execute equal to my SQL I underscore query. Then 2 arguments zinapitishwa hapa. First argument itakuwa connection and second argument itakuwa ni SQL ambayo run pale SQL. Then kinachofuata na process response from the server. Okay, so kwenye process response natumia while loop, then na pass variable katika loop ya while, naita variable data equal to my SQLi underscore fetch. Then fetch naja kuchagua hii fetch array hii hapo, then napitisha query ambayo nili execute. Okay, now so kinachofuata natengeneza array, naita variable array. Then array yangu naifanyia initialization equal to variable data. So now variable yangu hii hapa ambayo ni array nimeifanyia initialization kwenye variable data ambazo nataka kwenye database. So hatua inayofuata ni push data kwa kutumia JSON. Push data kwa kutumia JSON. So nitaandika hapa JSON in code, then nitachagua hiyo variable array. Then nakuja hapa na terminate. So kinachofuata ni kuangalia output katika
Kwa browser nitajust kufungua localhost na kuaccess ile faili langu la api.php, then nita click. So nikiklik hapa naona no data, kuna data ambazo zinakuwa displayed. So nitakuja katika kodi zangu nitaandika echo JSON encode array. After then na save changes. After then nakuja katika browser na refresh. So data zetu zinaonekana namna hii. So hizi data zinakuja katika mfumo wa array. So unaweza kuandika command hapa echo, ukaweka hizo quotation hizo, ukaandika pre then just kaja hapa ka terminate namna hii, then nika save changes, ngaja nika refresh, utaona data zetu zinaonekana namna hii, zinaonekana kwenye hali ambayo kwamba ni horizontal. Okay, unaweza kaja katika kodi kwa ajili ya kuformat. Hapa unaandika JSON, unachagua hii print hii hapo, unaweka comma, unaweka JSON then JSON print. After then una save changes, unaweka katika browser, una refresh. So data zetu unaona zilivyokaa katika mfumo fulani wa array. Okay, now so kinachofuata ni kuandika sasa file la PHP file, file la HTML ambalo file itakuwa lina select data ambazo umezipush kutoka kwenye API. Sasa umezipush ambazo ni hizi hapa. So hapa of course tumepush data. So hapa tumezipush katika hali ambayo kwamba ni programmable. So tunataka tutumie graphical user interface kwa ajili ya load hizi data zipo kwenye server nyingine. So kinachotumika hapa inatumika ni URL ya hii file ndio itatumika. So hapo utakuwa umeselect data kwa kutumia JSON. Okay, unatumia URL. So unatengeneza HTML file. So kutengeneza HTML file nitakuja katika editor yangu ambayo natumia kuandikia kodi, nitajust kutengeneza new file, then nita select HTML file. The file la HTML nitalipa jina la for example index. By then nita click enter ku execute. So hizi nazifuta kwa sababu ni just ya hii ni structure HTML. The hii file la HTML ambayo litakuwa responsible kwa ajili ya kuload data kutoka kwenye API. So kwenye API tumejust kupush data. Tumepush data wapi? Tumepush data hapa kutumia JSON. So now you process katika file ya HTML. So now open HTML just inatosha, andika tu HTML namna hii. Okay, now so hapa tunatengeneza just a div id equal to show data. So hii div itakufanya kazi ya ku display data ambazo zinatoka kwenye API, data zinaonekana hapo. After then nakuja kuandika script za JavaScript. Naandika script za JavaScript kwa ajili ya kuziload data hizi zinazotoka kwenye API. Lakini ninapotumia hiyo JavaScript lazima nitumie method za jQuery. Kwa natumia jQuery method kwa ajili ya kusend Ajax request, jQuery method. Kwa hiyo kutumia JavaScript peke yake hakutoshi kwenye hili file, ni lazima uongeze pia na jQuery method. So utakuja kwenye browser, kwenye Google, uta download jQuery library. So utaandika jQuery then click hii hapo jQuery. After then jQuery itafunguka, utakuja kuclick link ya kwanza. After then utakwenda kwenye download. Ukienda kwenye download, utaenda kuclick link ya kwanza, download the compressed production. After then utakutana na hizi kodi. So kuna implementation ambayo unaweza kufanya online au offline. Online au just copy script source. Hiyo utakuwa ni online implementation. Na ina cost zake kwa sababu sometime internet connection ikiwa haipo file huwezi kuipata. So select all is this, then unakuja una copy. Baada ya kuselect all una copy. Then unakuja katika editor yako ambayo ni hii, unajust utengeneza file moja la JavaScript. Kisha una paste zile code. So unatengeneza file la JavaScript ambayo itakuwa na extension.js. Kwa unatengeneza hapa file la JavaScript file. Unalipa jina la jQuery and then file extension ni .js. Kisha na click enter. Of course kisha nakuja kuzipaste zile ambazo nilicopy pale online. Then after pasting na save changes, nakuja katika index.html hapa kwenye index.html. So baada ya div hapa chini nakuja ku include jQuery library, naandika script then src with source equal to
jQuery.js ambayo nimeitengeneza pale muda si mrefu. Now kinachofuata ni kutesti. Testi sasa hiyo jQuery kama inafanya kazi. So nitaandika script, by then nita just close script. So hapa tunafanya testing. Tuna testing library ya jQuery. So utaandika hiyo $, then utaweka bracket, utaandika document utaicall method inaitwa .ready. Of course ni ready. Ndani ya method inaitwa ready unapitisha empty function inakuwa namna hii. By then nakuja na implement body. By then naandika tu array inafanya kazi ya kuonyesha prompt katika window. Array for example hello, hii kwa ajili ya kutest ile library yetu kama inafanya kazi. So kinachofuata ni kurudi kuona kama library yetu inafanya kazi kama hii. Kwa kinachotakiwa ujirani katika server. Usije just kuja open file bila open katika server. Of course nikilifungua hapa ita display, lakini ikija katika upande wa data zinatoka kwenye database hazitaweza kuonekana. Kwa hiyo lazima ujirani katika server, ndio maana hapa nimeandika just a localhost na display hiyo hapo. Okay, now so hapa tunaendelea. So hii ilikuwa just a testing. Of course ilikuwa just a testing. Namna hii. So now hapa hii just comment step 1. So create an object of XML is an HTTP request. Hii ni object ya JavaScript ambayo inafanya kazi ya kufanya communication baina ya server moja na server nyingine, au server na client kuwa ni asynchronous, yani hakuna page load. Kwenye kutengeneza hiyo object tutengeneza variable. Of course natumia keyword inaitwa late ni keyword au reserved word ambayo inatumika ku define variable. Kwa kwenye C++ unaweza kusema int x, hiyo ni kwenye C++. Lakini huku huwezi kusema int, huku unasema late. Inatumika kwa ajili ya ku define variable. So late xml then http then request. Hii ni just a variable, user defined variable equal to new keyword then class inaitwa xml http request, hiyo ni class. So hiyo ni step number 1. Then comment step 2. Yes, step 2 ni kwamba now prepare the request. Prepare the request. Natumia object yangu hii ku access method ya jQuery inaitwa open. Kwa natumia object yangu, natumia .operator ku access method inaitwa open. Hii method inapitisha argument 3 arguments zinakuwa zinapitishwa hapo. The first argument is method ni get, kama tulivyoona hapa kwamba una send request kwa kutumia get method. So method ni get, first argument. Second argument location ya hilo file. Location ya file tunatumia URL ambayo ni hii. So URL hapo maana yake ni case kama ni server ipo somewhere utatumia IP address ya server. Lakini kwa sababu situpo kwenye directory hii kwenye file hii, just tunaiandika ile file inaitwa api.php. Lakini in case kama ni server ipo somewhere unatumia IP address, for example 192.168.1 / then file name for example application programming interface.php. In case kama ni server ipo somewhere, in case kama ni server. Lakini kwa sababu nipo the same directory, just naput file name. Hiyo ni second argument. Third argument ni asynchronous or not asynchronous, lakini haina quotation. So ukiweka true maana yake ni asynchronous, ukiweka false maana yake ni synchronous. So synchronous maana yake ni default, asynchronous maana yake ni ile no page load. So just unaandika true, by then unajua terminate. Japo kwenye JavaScript sio necessary sana ku terminate. Okay, now so step number 3. So now after creating an object, after prepare the request, now send the request.
send the request. So tunatumia method inaitwa send. Kwa hiyo tunatumia object wetu wa XML HTTP request ku access method ya jQuery inaitwa send. So object yetu dot method inaitwa send kwa ajili ya ku send request. Then step number 4. Step 4 now process the response. Process the response. Response ambazo zinatoka katika ile file ya PHP ambayo ni API. Una process zile response. Okay, now. So ku process the response natumia ile object yetu ambayo inaitwa XML HTTP request. Hii ni dot, natumia method inaitwa onReadyStateChange. Kwamba hili file la PHP unapokuwa na select data kuna mawili. Sasa kuna success na failure. Success maana yake data zimekuja na zimepatikana. Failure maana yake email file halipo na data hakuna. Hiyo ni failure. Kwa hiyo ni hatua ambazo zinapitia kati ya web browser ya client au baina ya server moja pamoja na server nyingine. Pale kwenye establish connection kuna hatua ambazo zinapitia. So kuna hatua hii hapa ambayo ni onReadyStateChange. onReadyStateChange unaiassign katika empty function, unaipa jina la function. By then unakuja na terminate. Okay. So now katika hii onReadyStateChange kinachofuata sasa ni ku process tunaenda ku process response ambazo zitakuwa zinatoka katika server. So ku process response manake utatumia hii object ya XML HTTP request kwa kutumia if condition. So ndaandika if hiyo XML HTTP request dot status ikiwa ni success mnakuwa na 200. So tunaweka hizo iko 3 kwenye JavaScript, then ikiwa iko tu 200, then manake hapa connection imekuwa successful between client and server, yani between client and the API. So nikiandika comment manake connection successful between client and the API, application programming interface, API connection is successful. So now step number 5. Step number 5 unapokea zile responses sasa, kwa sababu tumesema katika step number 4 process response. Unaziprocess zikiwa katika hali ambayo kwamba ni text format. Unaziprocess zikiwa katika hali ambayo kwamba ni text format. So process text data. So unazipokea zikiwa katika hali ambayo kwamba ni text format. So hapa ndani just tengeneza a variable late text data ambazo ndiko kwenye ile API iko to our object XML HTTP request dot response text. Zinakuja kama hali ambayo kwamba ni text. So now kabla sijaweza kuprint hizi data kwenye browser kwa kutumia labda bootstrap na nini, kwa kutumia table, unaziangalia hizi data zimekujaje kwanza. So natumia console.log kwa ajili ya kuziprint kwenye log pale, then na print hizo text data, then nakuja hapa na terminate. Hiyo just terminate. So nikija kuja kwenye browser kwenye ile file letu la HTML, nikija kuja ku refresh unakuta ni empty, no data, empty. So uta right click, after right click unakuja kwenye inspect, then unakuja kubonyeza console. Utaona data zetu hizi hapa zimekuwa selected, kwa zinakuwa selected as a text. Zinakuwa selected as a text. So ili uweze kuzi process hizo data kutoka katika hiyo API, ni lazima uzi convert kwenda kwenye JSON format. So now step number 6 now
convert text data to JSON format. Okay, now so natengeneza just a variable let JSON data, hii just a variable JSON data equal to JSON dot pass, then na pass text data hapa nitakuwa nimesha i-convert. So na print tena kwenye console.log, then dot operator na access log, then na print JSON data ambazo nimesha convert now. So ukija kwenye browser hapa ukija refresh, ukija kwa kutana na errors za kutosha. Kwa nini hizi errors sometimes zinaweza kutokea errors? Anakuonyeshia errors zilipo, line namba ngapi na nini. Sasa ukija katika file la API ambalo ni hili, notation ya kwanza, hizi space sometimes zinaweza kawa zinaleta shida pale juu kabisa. Cha pili ni kodi za HTML hazitakiwi, sababu hii ni API, inakuwa na kodi ambazo ni zina execute kwenye browser tu, ambazo ni kodi za PHP. Kwa hiyo hairuhusiwi kuweka kodi yoyote ya HTML, ima umejust kuinclude file la CSS style sheet au na nini huko juu, haitakiwi. Kwa hiyo unaanza na PHP, then unakuja na course PHP. Kwa hiyo no HTML data au HTML tag ambayo inaruhusiwa kuwekwa huko hairuhusiwi. Na hiyo ni error ya kwanza kabisa tukutana nayo. Okay, now so nikija ku refresh unakutana na error za namna hii. Kwa hiyo unaenda kwenye kuisoma hii error ipo kwenye page namba ngapi. Of course anasema ni kwenye index line number 40 na hapa line number 40. So okay, so now ukija hapa kwenye hii API utajust kuiondoa hii pre, kwa sababu hii ni kodi ya HTML, just kuiondoa. Hapa nimefanya kama kuicomment, kisha just kuja kujaribu kurefresh. So unakuta data zetu ni hizi hapa zimetokea, hizi ataenda kuzifix kwenye file ya JSON ama ni so nikiklik tu hapa utajust kuziona hizi hapa. Ni hizi data zetu, hizi ni hizo. Kwa zimekuja katika hali ambayo kwamba ni JSON. Okay, so just ni edit. So step number 7. So step 7. Kwenye step number 7 tuna sasa hizi data tumeshazipokea. Yes, ni delete. Hizi data tumeshazipokea. Tunazipokea katika hali ambayo kwamba ni text format. Ukishazipokea kwenye hali ambayo kwamba ni text format, unaziconvert kwenda kwenye JSON format. Ukishaziconvert unazi display hizi data kwenda kwenye client. Kwa hiyo una process response tayari, umesha process, una display data kwenda kwenye client, na hiyo ndio hatua iliyosalia ya mwisho. Ni step number 7. For step number 7 maana display data to client. So ku display data kwa kwenda kwenye client tunatumia tu graphical user interface. Kwa hiyo unaweza kutumia table na nini. So sisi tutatumia just kama vile an ordered list kuzi display zile data na nini. Zipo technique nyingi. So tutumie an ordered list. First one nitatengeneza HTML template. Kwa hiyo utasema let template, of course let HTML underscore template equal to empty, manake amna kitu. Again, hizi data zinapokuwa zinakuja kama ulivyoona zinakuja katika hali ambayo kwamba ni array. So tumepush array huku. Remember, tumepush array. Kwa hiyo zinapokuja zinakuja kama array. Kwa hiyo unapokuja kuzipokea kwa client unazipokea katika hali ambayo kwamba na zenyewe ni array hivyo. Kwa hiyo itabidi utumie loop kwa ajili ya kuzi display. So now let my loop equal to null. Equal to null. Okay, now so kinachofuata na just kuzi display the data katika loop. Natumia for loop. So for my loop of
data ambazo nimeziconvert kwenda kwenye JSON kutoka katika text, kwa natumia JSON of JSON data, then unafanya implementation ya loop body ambayo ni hii. So now natumia HTML template yangu kuput hizo content. Kwa nasema HTML content, HTML template ambayo ni hii iko tu, natumia quotation za single quotes, lakini zile za kulala za namna hii. Quotation za single quote lakini zile za kulala of course zinakuwa zinasomeka kama za hivi. So kuna differences za quotation. Kuna quotation za hivi, hiyo ni first quotation. Second quotation ni hizi double quotations, then third quotation ni quotation zile za hivi. Different. Hizi ni tofauti kabisa. Kwa unachotakiwa kutumia ni zile za hivi. Of course unabonyeza shift na button moja ipo kushoto kabisa. Kuna baadhi ya keyboard unaibonyeza tu button ya kwanza kabisa kutoka kushoto, baada ya escape ile ya chini yake unaibonyeza, unazipata hizo. Hizi quotations zina maana kwamba chochote kitachokuwa ndani ya hiyo code kitakuwa display kama text, lakini kikutana na variable ita display kama variable. Ndio maana hii. Kwa hiyo maana yake inaonyesha text, inaonyesha na variable as well. Okay, now so baada ya kufanya kitu kama hichi, naweza just kuterminate hapo mwisho. Okay, now so hapa na just kutengeneza an ordered list kwa ajili ya kuput hizo data zangu. So uli ni an ordered list, then hapa na just kuja kuiclose hiyo uli an ordered list, then just kuonyesha hapa list, hiyo ni list. So the first data itakuwa ni just ni click zile ambazo tulizipush hapa, sorry, hapa itakuwa ni first name. So hii hapa first name, au unaweza kuja katika database hapa kwa just copy column inaitwa first name, hiyo ndio kwa the first. So hii itakuwa ni first name. First name ndio unaweka hizo namna hiyo, then inachofuata unaandika $, then unaandika curly bracket za namna hii, au just za namna hii, then una close hiyo bracket. Okay, so humu ndani una just kuandika ile loop yako inaitwa my loop. My loop unatumia dot operator ku access element ya array inaitwa first name. First name ambao ni ile column kwenye database. So now jaribu ku save changes. Njoo kwenye browser, jaribu ku run kwenye ile file ya HTML, of course ni so kuna error kwenye line number 4035, line number 40. Just tuendelee kwanza. So kwenye hili file la HTML, baada ya kuandika kitu kama hichi, nakuja chini, yani mwisho mwa loop, of course loop ni hii na mwisho ishi hapa, na access ile div ambayo ni hii hapa. Kumbuka na div id show data. Hii nataka ni put data kwenye hiyo div. So nitatumia nitasema kitu kifuatacho baada ya hii loop. Hii ni step number 8. Step 8 maana yake now display data au now place data there. Place data katika div. Okay, now so document, natumia document.get element by id. Kumbuka ile ni id, then id name ni show data, then na put value.inner html. The inner html equal to template, ambao template ndio imebeba hizi data. So now naandika html template. By then nakuja hapa na terminate na save changes, na katika browser na refresh. So anakuja first name ambaye ni mmoja, ambaye ni win. Kwa natakuwa first name waonekane wengi, so ili waweze kuonekana wengi inakuja katika HTML template na just kufanya implementation na add plus. Hapa unafanya implementation. So now ni save changes, nije katika browser ni refresh, ndio utawaona wale user wote.
first name Johnson Johannes. So now tulikuwa tumeonyesha hiyo first name moja, column moja. So na kinachofuata ni just kucopy hii line, just nakuja kuiduplicate. So na kinachofuata hapa just unaandika tu last name. Hii just inakuwa ni last name. Kinachofuata ni of course ni email. Just unaandika tu hapa email. Of course hapa unakuja kuandika email. Then kinachofuata ni so hizi columns zinazo database. So last name, gender, email, department, date. Of course ni now gender. So gender, just naandika gender hapo, gender. So na process column ya gender kwenye database, and department na je process department, column ya department, and of course date na salary. So now just could display the date. Kama naonyesha date. And then ya mwisho ni basic salary. Of course just naandika tu hapa basic salary. Sorry, basic salary. Of course ni ile column ya salary. Okay, now date registered. Hii itakuwa ni assigned department. Assigned department. Hii itakuwa just email address. Sorry, email address. Okay, now so hii ni salary. Okay, now so kumbuka date na salary tunaenda kuchukua zile ambazo ni hizi kwenye API. Na process date na salary tunazozichukua ni as date na as salary, ndio tunazozichukua, lakini sio hizi ambazo So hakikisha umesha download library ya CSS from Bootstrap na font ya Awesome. Kisha utakuja kwenye ile file letu la index.html, uta include hizo library. So utaandika link to hiyo ni style sheet ambayo ni ya CSS au Bootstrap, then utaiandika reference, itakuwa ni CSS then bootstrap.css. Kisha uta close. Kinachofuata ni kuinclude hizo font ya Awesome, then yenyewe ni style sheet, utaandika wrinkle ni style sheet, then utaandika reference ni font Awesome ambayo ni hii, then kwenye font ya Awesome kuna directory inaitwa CSS, then nitaandika font awesome.css. Then nita close. Kisha nitakuja chini kabisa kule kwenye ile HTML template yetu tuitengeneza, ambapo ni somewhere ni hapa. So hapa juu just kuandika div, just kuandika div id or div class. For example, div class equal to data, and then div hii na close, then hapa hii naiondoa. Of course tutaenda ku close chini somewhere huku. So na just kuja ku close hiyo div, ni close div. So kinachofuata ni kutengeneza div nyingine. So nitaandika div class. Div class itakuwa ni card. So background nachagua big right, margin bottom and margin bottom itakuwa ni 3 katika hiyo card yetu. So width of course hapa niongeze style width itakuwa ni 800 pixels. Kisha nakuja na close. So hapa hii naiondoa, nitaenda kuiclose huku chini. So na just kuja kuiclose huku chini na close namna hii. So kinachofuata ni kutengeneza card header. So nita just kutengeneza div class, itakuwa ni equal to card, of course card header ambayo ni hii. Sasa kinachofuata ni kuweka style ya hiyo card header. So just nakuja hapa naandika style, then background
na select background color. For example, background color ni hii hapo. So unaweza kaandika background color kutumia hexadecimal values, then kinachofuata ni kuandika color ya text equal to white. Hiyo itakuwa ni color ya text. So kinachofuata ni ku close hii, lakini kwenye hii div sasa ndio nitaweka email ya user itaonekana pale. So na just kuweka hapa p, then p class nachagua icon, nachagua icon just icon user, then nakuja ku close hii p class namna hii. So hapa nitaweka sasa hiyo email ya user, kwa nitaandika $, then nitaandika my loop dot email, by then nitakuja nita close namna hii. Kina so kinachofuata ni Yuli, then nitaweka itakuwa na class equal to list group, itakuwa namna hii. Then hii list itakuwa ni list class itakuwa ni list group item. So the same, na copy list group item kwenda kwenye location nyingine, of course, na hapa na just kuibadilisha, na hapa na just kuibadilisha, na hapa na just kuibadilisha, of course, na hapa na change, na hapa na change, na hapa na change. So baada ya kufanya kitu kama hicho, nakuja katika browser kwenye ile kazi yetu hapa, niki just ku refresh tuna changes, nimefukia of course usernames na kadhalika. So kinachofuata ni kuformati hii basic salary. Kwenye basic salary hapa just ya kuchange kwenye basic salary group item, then unaandika text unaandika text danger, then unakuja kuiwekea for example pengine strong, unaweka hiyo attribute ya strong, inakuwa inafanywa strong. Of course strong imepose hapa. So kinachofuata unaweza kaiwekea icon, then unaweza kaja ukaanza na of course ni i class unaweza kaandika icon just icon money, then unakuja hapa una just ku close hiyo i, of course ndio ku close hapa. So unakuja hapa na just ku close hiyo i somewhere hapa, of course sorry ni hapa, of course ni close hiyo i. So nakuja kuicopy i class hapa, nakuja kuipaste kwenye for example department na paste. So hapa itakuwa ni just kuandika tu hiyo building namna hiyo, just nakuja kuiclose hapa hiyo i somewhere hapa, na close hiyo i, just close tu hiyo i hapa. Okay, now kinachofuata ni just kuformat body. Kwa nakuja kwenye kuformat body pamoja na hii data class. So nakuja hapa juu na just kutengeneza style sheet hapa juu, kwa somewhere hapa. So hapa natosha kutengeneza style. So naandika style, then na close hiyo style, then dot data, sababu tayari tusha define pale dot data. So display, of course display flex, then justify content na just put center, na choose center content, then na put text color, just andika color, text color, of course text color tuchague choose color. So tuandika hexadecimal values, for example hizi hapo, hiyo ni text color. Then font family ni new Times Roman, nachagua hiyo. Then unaweza kuweka background kwenye hiyo nani yetu. So just put a background, just nikija kuchagua rangi, just kuchagua background iwe hii hapa. Okay, now sorry, hii hapa. Yes. Chagua hii hapa. Okay, tutakuwa tumechagua background. So haja kuiformat body. So suppose hapa body hapa, no, just tengeneze body. So body najua ku close chini huku mwisho kabisa mwa document yangu hapa, ilikuwa nadai body. Okay, now so najua kuiformat body. So now
body kwa sababu ni well known, haina class, na just kuweka background then na select color, background color for example ni hapo. So niki save changes, nikija nikirefresh, kwa hiyo ukuta sasa data zetu zinakuja kuonekana kwa style kama hii. Okay, now so hivyo ndivyo ambavyo unaweza ka fetch data kutoka kwenye API. Unaweza ka fetch data kutoka. Step number 1 tulisema una create application program interface ambayo itakuwa ni file PHP. File PHP lenyewe ndio hili hapa linaitwa api.php ambayo tulitengeneza. Okay. Step number 2, select data within API. So kwenye kuselect data kwenye API ndio kwenye kipengele hiki ambacho tuliandika query ya kuselect first name, last name na kuzifanyia formatting. Ukisha select data, push hizo data kwa kutumia JSON. So push data kutumia JSON ni hapa sasa. Hizo data tumeje tumezipokea, tumeziingiza katika while loop, kisha hapa tukapush hizo data somewhere hapa, tukapush hizo data kwa kutumia JSON code. After then create HTML file. So HTML file ni hili file HTML. Ndani ya file HTML use jQuery methods to send AJAX request to API. Kwa tumetumia jQuery method kwa ajili ya kusend AJAX request. Method zenyewe za jQuery zinapatikana ndani ya library inapatikana ambayo inaitwa ni jQuery library ambayo tumeshai download na tumeinclude. Method ya kwanza inafanya kazi ya kuprepare request. Lakini mara baada ya kuinitialize object, unajua una prepare request kwa kutumia object ulio initialize. Method ya kwanza ni open. Open inapitisha argument 3, get API, yani path ya hilo file pamoja na asynchronous ambayo ni true. Method ya pili ni kusend request, ya tatu na process response. After then process response from API. Process response ndio tumekuja hapa, tuna process hapa na process response, kipengele chote cha process response. Then kinachofuata ni display data to client, na display data kwenda kwenye client kwa kutumia HTML template. Na kwa sababu zinakuja katika mfumo wa array, nimezifanyia loop. Kutumia for loop. Kwa nimetumia template yangu kufanya implementation. Kutumia bootstrap unaweza kufanya formatting ya zile data. Unaweza kutumia table pia kufanya formatting. Kwa hiyo baada ya kuandika list item, list group, itabidi uandike table row, table data kwa hiyo press data. Hizo data. So advantage no page reload, no delay. So hapa kwa namna nashukulia tu mfano save nayo tu hapa. Lakini kama save ipo mbali manake itasaidia kuweza kuepukana na hizo delays.